Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Mkurugenzi wa EFM pamoja na TV almaarufu kama Majizo ameamua kumjibu Diamond Platnumz kwa video hii hapa, kwa kuwa Diamond aliamua kuwachukua watangazaji wawili ambao walikuwa kwenye media ya EFM au media ya Majizo ambao already Kitenge pamoja na Gerald Yando. So Majizo pia akaamua kumchukua Masanja na akaamua kutengeneza video ambayo inamuonesha mtu fulani hivi ndani ambaye amekuwa kama mfano wa Sheh Mansour. Kumbuka Sheh Mansour ni jina ambalo sasa hivi Diamond ameonekana kujiita au kujipa shika na watu wote wa karibu wa Diamond sasa hivi wanamuita Sheh Mansour, Sheh Mansour. Hii video inamuonesha Majizo akiwa sehemu kwenye pikipiki anapokea simu akamchukue mtu kijijini ambako huyo mtu ambaye anaenda kumchukua ni Masanja, ambapo wakati anaenda kumchukua huyo mtu baadaye njiani walikuta mtu ambaye amebeba uhalisia au muonekano wa Sheh Mansour au Diamond Platnumz njiani akiziba njia, lakini jamaa akaamua kupita njia ya chochoro au njia ya pembeni kisha kuwahi kule kwenda kumchukua Masanja, na ambapo walipokuwa njiani wakakutana na gari ambayo ilikuwa ndani kuna huyo hapo Sheh Mansour wa mchongo, ambapo akafungua kioo uso kwa uso na Masanja. Jamaa kaweka uso wa mbuzi, ambapo hapo hapo kwenye hiyo hiyo sura mbuzi ambayo Sheh Mansour wa mchongo kaionyeshea, Masanja akampungia mkono kwamba mimi ndo naondoka rasmi, naelekea EFM kupiga kazi na Majizo. Umeona bana? Kumbuka kabla ya video hii hapa Diamond pia alitoa video ambayo alikuwa kwenye gari na amekaa pozi hilo hilo ambalo kwenye hiyo video ya Majizo ambayo ameitoa kuna Sheh Mansour wa mchongo. Diamond alikuwa kakaa hapo zero hilo na vazi hilo hilo. So mambo ya media yana vita fulani pia chini chini ambayo inaendelea kati ya Diamond Platinum na bwana Majizo, mkurugenzi wa EFM Media, yani radio pamoja na TV. Na inasemekana dhahiri kabisa mpaka sasa hivi watangazaji wengine wameshaondoka ndani ya radio ya Majizo au ndani ya EFM Media, ambaye mtangazaji wa kwanza ni Bidazani, jamaa ambaye alitoka Klausi kwenye kipindi cha XSL. Haijajulikana jamaa anarudi wapi, au anakuja Wasafi au anarudi Klausi au anaelekea redio nyingine. So Majizo mpaka sasa hivi kapoteza watangazaji wanne nguri kabisa na watangazaji wenye vipaji. So wewe unachotakiwa kufanya ni kutulia na sisi Mega TV Online, yani hapa hapa ndo mara pake utajua kila kitu. Ndo kazi yetu sisi kuendelea kukuhabarisha. Hakikisha umesubscribe ili kuzipata habari zote ambazo zinakuwa zina trend, na kisha uguse alama kengele ili taarifa iwe inakufikia kabisa, yani pale tutakapokuwa tunapandisha kila video unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata video yako. Lakini pia usisahau kufollow kwenye kurasa wetu wa Instagram, Twitter au TikTok Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakia siku njema mtu wangu. Chao. Mega TV Online.